kama sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Enda super pogin murega. Asanteni, leo tunataka tu kusema machache. Baba ashasema ushukani mkuu kwa kimombo sovereignty iko kwa mikono ya wananchi. Uchaguzi ukaharibiwa na Chebukati. Tukienda mahakama kuu wakakosa kusimama na haki. Sasa wakati whistleblower alileta maneno ya kudhibitisha tulishinda, ile koti imebaki sio ile mahakama ya kawaida, ni koti ya mwananchi, the court of public opinion. Wewe mwananchi ndio uko na nguvu ya kutatua hii maneno. Na wizi wa kura umekuletea tabu nyingi, umeleta njaa, sababu pesa ya kuteremusha bei ya unga ishakuliwa na majambazi. Pesa ya kuelimisha mtoto wako, sababu baba alikuwa amesema kutoka hii Januari hamungelipa fees, ungepeleka mtoto shule bila kulipa chochote. Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti na tulikuwa tumeikagua na tukaiona bado ilikuweko. Tuulize wale, pesa ya elimu ya watoto wetu imeenda wapi? Pesa ya kuteremusha gharama ya maisha, pesa ya petroli ya kuleta hiyo bei yote chini ilikuweko. Je, hawa majambazi wamepeleka hiyo pesa wapi? Hatu, watoto wetu hawawezi lala njaa pesa yetu ikiwekwa kwa mifuko ya wachache. Watoto wetu hawawezi kosa elimu pesa yetu ikiwekwa mifuko ya wachache. Watoto wetu hawawezi kosa kasi, majambazi wakitafutia familia zao kasi na kula pesa yetu. Watoto wazazi wengi wameelemisha watoto, wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wengine ni kazi zingine, hao wote hawana kazi, lakini pesa yetu inatumika kuweka mabwenyenye kwa ofisi. Hiyo hatuwezi kamwe. Sasa mniambie kwamba kama mtaendelea kuvumilia pesa ya Kenya ivunjavunjwe wakati sisi tunaumia, mnakubali? Sasa mimi nasema ni wakati wa kujitolea. Baba akisema tarehe 20, tafadhali tutoke zote. Wacha uoga. Siku ya kuzaliwa ni moja na ya kufa ni moja. Tutoke zote tukaitishe haki yetu. Na sisi sio watu wa fujo, sisi ni watu wa amani. Hata hapa si tumekuja kwa amani? Hata hizo rali zingine zote zimekuwa za amani. Kwa hivyo tunaambia mandugu yetu wale wako kasi ya polisi na ya ulinzi, madada zetu, tunawaambia usitumike vibaya kumuumiza Mkenya mwenzako. Kama tumetoka maandamano, iko ndani ya katiba. Wacha tuandamane. Usitumike kuchapa au kuumiza au kuua Mkenya mwenzako. Na tukumbuke, tushaona nchi ikikosa kutumia sheria, ulimwengu unatumia zile sheria. Kwa hivyo wewe ukiumiza Mkenya, ukifichwa leo, kesho unaweza kujikuta umetembezwa mahali mbali kule Hague, unaenda kujibu. Ukiona Mkenya, piga yeye salute na uache aendelee na kazi zake za maandamano. Tumekubaliana hiyo? Mimi nataka kukumbusha polisi, jeshi na kila mtu wa ulinzi, hakuna unga ya bei nafuu ya wale wanafanya kazi ya ulinzi. Bei ni ile ile ya mwananchi. Wewe uko na tabu kama mwananchi wa kawaida. Wacha baba akutetee, wacha tukutetee. Unganeni nasi tukomboe hii Kenya. Wewe uko ndani ya ofisi ya serikali, kumbuka uko na shida kama hawa wananchi. Tuungane tukomboe nchi yetu,
Tusipofanya hivyo, hii nchi itapotea na majambazi. Ukiona Wakenya wanalala njaa, pesa yao ikiporwa, watoto hawasomi, vijana hawana kazi, na pesa yetu inawekwa kwa mangunia kutajirisha watu, ujue ni kubaya. Au si kubaya hapa? Kenya yote ni kubaya. Tuseme enough is enough. Wakati umefika, wale wako kwa ofisi na sio kihalali, ujiondoe pole pole. Ukikosa kujiondoa, hawa wananchi watakusaidia kufunga mizigo na kuondoka. Tumekubaliana hivyo? Asanteni. Sasa sababu tuko wengi, wacha nirudishe hii.